Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kwa ruhusa yako ni mjibu Mheshimiwa Mwinyi Jamal Ramadhan Nasib wa Jimbo la Bumbwini Zanzibar, swali lake nambari 428 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kuwa nchi za Marekani na Uingereza ziliwahi kuwa na ofisi ndogo za ubalozi upande wa Zanzibar. Hata hivyo, ofisi hizo zilifungwa kwa sababu za mabadiliko ya kisera katika uendeshaji wa ofisi ndogo za balozi za nchi zao wenyewe huko ulimwenguni. Sio Tanzania tu pekee iliyoathirika, bali nchi nyingi ziliathirika. Kwa sasa majukumu ya ofisi hizo yanaendelea kutekelezwa kupitia balozi zao zilizopo Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumfahamisha Mheshimiwa mbunge kwa nchi ya Italia bado ina ofisi ndogo ya ubalozi Zanzibar iliyopo eneo ya Kiembe Samaki, barabara ya kwenda uwanja wa ndege, na mwakilishi wake konseli hiyo anaitwa Bwana Stefano Totisco. Aidha, hivi karibuni nchi ya Italia imeiomba Wizara ya Mambo ya Nje rasmi nia ya kupandisha hadhi ya ofisi hiyo kutoka Vice Consulate, yani konsuli mdogo, kuwa Consulate General, yani konseli mkuu, yenye mwakilishi wa hadhi ya juu zaidi kwa serikali ya Italia nchini Tanzania kupitia wakilishi wake huko Zanzibar. Bwana Stefano Totisco tayari ameshathibitishwa na wizara yangu ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki kuwa konseli mkuu, ambapo sasa ataweza kushughulikia masuala ya wananchi wa Italia wenye makazi yao huko Zanzibar ama biashara zao, lakini pia kwa sekta ya utalii zaidi. Vile vile ataweza kushughulikia masuala ya kikonseli ya Tanzania wenye mwingiliano wa usafiri na biashara na Italia. Huduma nyingi zaidi za uwakilishi wa Italia zitaweza kutolewa na ofisi hiyo iliyopo Zanzibar kuliko hapo awali kabla ya kupandishwa hadhi yake, na hii ni taarifa njema na ya faraja kwa Zanzibar, hasa kwa sekta ya utalii ambayo bado nchi ya Italia inaongoza kwa idadi ya wageni.